Okay bana, leo hii ni siku ya kwanza ya hao madogo kufika shule. Kwa hiyo mwalimu aliwakaribisha darasani na kuambia wajitambulishe, wametokea wapi, wao ni kina nani. Mwisho siku hao madogo wasema sisi ni fulani na fulani, tulikuwa tunaishi porini. Kitendo kile kiliwafanya watu wengi washangae na kiliwapelekea waanze sasa kutokana, nyinyi vipi, nyinyi watu pori, sijui nini, maneno ovyo ovyo. Sasa kwa pala pili kujikoni, huyu bwana mkubwa alikuwa anafukuzwa kazi na bwana Devra kwa sababu bwana mkubwa ameshasababisha maafa makubwa sana pale jikoni. Ile mwisho wa siku naye bwana mkubwa ule mpishi mkuu naye akamwambia fresh tu, ikabidi aondoke pale. Sasa bwana mkubwa Devra akabidi sasa aanze kutoa maagizo apatikane mpishi yote ili aweze kuchukua nafasi ya mpishi mkuu. Bibi Azizi akajitolea kuchukua nafasi yake, lakini bwana Devra akamwambia hivi haiwezekani. Ile bibi yake ambaye sikiza, acha mimi nikusaidie kufanya kazi. Jamani, kwa majina naitwa Azizi. Akamwambia tafadhali Azizi, hapa sio nyumbani. Ila bibi yule akamwambia sikiza, najua nini nachoweza kukifanya. Upande wa pili Yusufu na bibi Zela walikuwa tembea, ila bibi yule akamwambia hapa nikae chini kwa Yusufu. Mwisho siku Yusufu akamkubalia kaa chini, hasa akaanza kubashana mawe. Ila ghafla ilipigwa simu kutoka kwa mjomba David. Mjomba David akamwambia sikiza, nakuomba wewe na Zela mje hapa nyumbani kwangu. Jambo hilo lilishangaza sana. Akamwambia anko najua. Akamwambia ndio. Akasema haya yote kwa kusababisha fida ile. Bwana mkubwa amesikiza, usijali, acha twende kwa anko, nini ametuitia. Sasa kwa upande wa pili Kujemo naye anamwambia bwana mkubwa, nahitaji pesa, nahitaji kufanya kazi yote nitakuwepo tayari. Sasa kunako bibi akamwambia sikiliza, wewe agiza, kila kitu kipo sawa, ukifanya uzembe utaagiza supu moja mwaka mzima. Sasa kunako bwana mkubwa Deva alipigiwa simu na huyu mfanyakazi, anamwambia sikiliza, namuona bibi Vera yuko pamoja na Faruk. Kitendo kile kilimshangaza sana bwana mkubwa. Ile bibi yule akafika akamwambia hivi kuna nini? Ile bibi yule akamwambia sikiliza, fanya mambo yako. Bwana mkubwa huyu mind kinoma, akamwambia sikiliza, nakuja hapo nijua na nini nachoongelea. Sasa kwa upande wa pili huko bwana Hashmit na bwana mkubwa walikuwa wanajitamba sana. Mimi hatimaye napata shemeji anayefanya kazi ya usonara. Yeye maneno mengi kujitamba. Hata katokea huyu mbea wa mtaa, ule mbea mtaa kutokea, anambia sikiliza, ule mjole sonara yetu hapa mtaani ameachika na mke wake bana, nini mambo yote kasema ule mbea wote. Mwisho wa siku bibi Nezla akausikia, sasa anambia sikiliza, wewe unaongea upumbavu, hebu toka. Ila mwisho wa siku bana watu wote akamgeuzia kibao ule mbea, sikiliza, usituharibie funga yetu, hebu ondoka. Sasa mwisho wa siku bana ule sonara ataka kuinuka sasa kutoka pande wa pili. Mwisho wa siku bibi Nezla akaifanya kama shetani amepanda. Mwisho wa siku kaka ibidi naye aondoke. Ile Nezla ameona kaka yake ameondoka, naye ikabidi aende sasa kafungulie kule store. Ule bwana mkubwa sonara amuulize kulikoni, kuna nini? Kufika hapo mbesikiza, wewe unajua nataka kusababisha maafa pumbavu wewe, umefanya nini sasa? Ya bwana mkubwa mbesikiza, nimechoka kukaa hapa jamani, nataka niende sehemu. Ila mwisho siku bwana mkubwa mbesikiza, tayari sasa kila kitu kishajulikana, itakuwaje? Ile bwana mkubwa mbesikiza akamwambia sikiliza, nataka nikuoeneza hasa, hii ndio itakuwa fursa yetu nzuri mimi kukuoa wewe.